tumebeba vibuyu ndio umetunza nyumbani kwako. Mikoba ya bibi, mikoba ya babu, ndio umefaulu sana. Umekabidhiwa paka, na kama huyu paka huyu sasa ndio ulinzi wako. Maisha akifa paka na wewe unakufa. Kwa wengine amekabidhiwa miti mwanangu. Ukikauka mti naye amekauka. Wakikata mti naye amekufa. Lakini wenzako hatujakabidhiwa mti wala binamu wala vibuyu. Tumekabidhiwa damu ya mwana kondoo. Yesu wetu ni mtamu. Ndio maana kuokoka hakutegemei dini yako. Kuokoka mama hakutegemei ukoo wako. Habari ya kuokoka haitegemei kwamba shoga yangu anakubali ama nakataa. Na nimekwambia maisha yetu asilimia kubwa yanaharibiwa na watu. Angalia hata mashoga wengi. Unaomba unaenda kwake ya kwamba sasa shoga mwenzako ndoa inasumbua yani baba Jairo ndio kwanza simuelewi. Yani alianza vizuri lakini saizi anaharibu. Unaenda kwa shoga yako. Ona shoga atakapokushauri. Yani kama anakuchanganya sana wewe achana naye. Achana naye. Utaachana naye, unaenda nyumbani kupumzika. Na kwamba hebu niende kwa mama nimtazamie baba Jairo. Unaenda kwa mama. Yule shoga yako anavizia umetoka kweli ama hujatoka. Akijua umetoka anaanza kutafuta namba. Akishapata namba tu anaanza kujitambulisha. Mimi ndio nilikuwa shoga yake sana, naweza nikabadili. Alipokaa yeye nikakaa mimi. Utashangaa mama umekaa miezi miwili na kama nirudi kwa mume wangu. Wakati nawaza kurudi kwa mume kumbe ndoa imeibiwa na shoga. Marafiki zako wanaweza